Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, ni Pastor James. Na huduma inaitwa Voice of Awakening Ministry. Karibuni sana wale ambao wanatutazama na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia katika mtandao. Nashukuru Mungu. Na karibuni pia wale ambao ni subscriber ambao wanarejea. Karibuni tena. Nataka nizungumze nawe kuhusu ujumbe ambao Bwana alinipatia siku ya Saturday usiku kupitia maono, na jambo ambalo Bwana alinifunulia na nikaona ni vizuri ni share na wewe. Biblia inasema kwamba Mungu hafanyi jambo lolote isipokuwa kwa kuwafunulia watumishi wake manabii. Kwa hivyo tunaelewa kwamba mambo yote yanayofanyika hayafanyiki tu bila Bwana kutujulisha, kwa sababu Mungu anatupenda. Tunafanya kazi pamoja naye, sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo, na tunashukuru wakati pia anapotujulisha mambo ambayo yamefichika na tunapata kuyaelewa. So kabla ya hapo, nataka tuangalie katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, kabla ya hayo yote 11, Luke 21 verse 11, kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. And a great earthquake shall be in divers places, and famine and pestilence, and fearful sight, and a great sign shall be from heaven. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma hili neno kwa sababu wale ambao wamekuwa wakifuatilia, kuna maono pia ambayo nilikuwa nimeelezea hapo awali, na haya ni mengine pia ambayo inazungumza, kwa sababu kama vile ambavyo tunaelewa tuko katika nyakati za mwisho, na ni vizuri kuelewa kwamba hatugoji nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho zilianza wakati kanisa lilizaliwa. Biblia inasema kwamba wakati walipojazwa na Roho Mtakatifu, watu wakawa wanasema kwamba wamelewa. Peter akasimama na akawa anasema hizi ni zile nyakati ambazo zilitabiriwa na Yoeli kwamba ni nyakati za mwisho. Kwa hivyo tunaelewa kwamba tumeishi miaka 2000 na zaidi kutoka nyakati za mwisho zianze, kwa sababu kuna watu sasa bado wanangoja nyakati za mwisho, lakini sasa tumeishi hizo nyakati miaka 2000 na zaidi kulingana na neno la Bwana. So usiku huo nilipokuwa nimelala, Bwana akawa ananionyesha maono na nikawa ninaona nikiwa Marekani, na nilikuwa na kiongozi mmoja mkubwa wa Marekani ambaye sitaki kumtaja jina, na tulikuwa mahali kwa mkutano, na jambo ambalo niliona ni kwamba huyu kiongozi kutoka Marekani alikuwa amevaa kitu fulani katika sikio lake, kwamba hiyo kitu ni kitu ambaye inakashimo chini, unaweza ukakageuza hivi kuenda juu, jambo kama hilo. Na nikawa naona tukiwa katika mkutano, Mungu anataka nielewe hilo jambo ambalo ninaona, ambalo nika kitu tu kamewekwa, ni kama aina ya max, mfano vile anaweza nikasema, kwa sababu nilikuwa naona hivyo. Na katika hiyo ndoto Bwana akawa ananikumbusha tena, kuna wakati mwingine ambao alinionyesha the same thing, because wakati hiyo niliona kakiwa kwa masikio hivi kameangalia chini. So Bwana akawa ananionyesha the other time ilikuonyesha pia, lakini iko niangalia juu. So nikaona aina ya mask imetengenezwa, inawe vile ina cover tu ina cover tu pua, ina cover tu pua. So na ndipo kwa huo mkutano nikaanza kuelewa kwamba mimi sina hiyo mask, na ni kama in a way ninasikia kuna homa inataka kunishika that time.
lakini yeye naona ako sawa, anapumua vizuri, lakini mimi nasikia nikiwa hapo ni kama kuna homa fulani ambayo inataka kuni affect, na ndiposa Bwana akawa anaanza kuninenea, akaniambia kuna aina ya homa fulani ambayo itakuja, ambaye pia ita affect mataifa fulani, lakini hapo nilikuwa Marekani. So inamaanisha kwamba ni kama pia Marekani itaafektiwa kwa njia moja ama nyingine. Kama nilikuwa na huyu ni kiongozi mkubwa, lakini hatuko kwa mkutano na amevaa hiyo aina ya mask. Na kama vile umesikia neno la Mungu limesema, kutakuwa na mambo ya kutisha, kutakuwa na tetemeko, na kutakuwa na tauni zisizokuwa na tiba. Kwa hivyo nikaconfirm tu kile Bwana anazungumza na kile Bwana ananionyesha, na nikajua kwamba Mungu anaponena nasi anatu-alert na anatutaka tukue alert katika kila jambo, katika hali ya kuomba na tunapomtafuta, ili mambo yanapokuja yasiwe ni mambo ambayo yatatushangaza, na kuwa tayari yametuinform, ili tunakuwa pia na muda wa kuomba, ili Mungu atusaidie na atupatie protection. Bwana Yesu asifiwe. So tunashukuru Bwana. Wale ambao wanapokea ujumbe, ni wakati wa kusimama katika nafasi kuendelea kuomba na kuombea mataifa, na Bwana atawabariki. So Bwana wabariki na watende mema. Karibuni sana. Amen. Okay.